Ndio mimi nawauliza, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Farmers na watu wa Limuru, mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari? Mimi nauliza nyinyi watu wa Limuru, nyinyi mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Limuru mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Mimi nasikia ati kuna majamaa ati wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nini watu wa Limuru, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Na wale wako Nairobi, mimi nataka niwaambie, niwaulize, mtakubali ya tuwatupange na mzee wa kitendawili? Ati Limuru mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati Limuru mnasemaje? Mmekataa kupangwa? Tuwaambie atupangwingi, tuwaambie atupangwingi. Na tarehe 9 mwezi wa 8 watajua hawajui.